sisi tumeungana. Na kile tunawaomba kama wa Kenya ni kwamba tunataka tupate ushindi thabiti. Tunaelewana kabisa? Ushindi thabiti. Yani huyu jamaa ambaye anapenda kwenda kotini ahesabu kura ashindwe asiende kotini. Tunaelewana? Mtatusaidia hivyo? Mtatusaidia? Sisi kule ingo tumeamua. Kenya nzima imeamua. Sasa huyu jamaa kazi yake ni kutembea tu. Lakini 2002, na hapa ndio mimi nashangaa, 2002 huyu kitandawili aliita Uhuru Project. Kweli ama uongo? Aliita Uhuru Project. Aka campaign akasema uhuru ni nini? Ni project. Lakini Mungu halali. Sasa naye Uhuru amempata nafasi ya kutengeneza kitandawili naye akuwe project. Si namna hiyo? Si sasa yeye ni project? Si kitandawili ni project? Bas, kura ni ya Kenya kwanza ama ya project? Kenya kwanza? Ebu nione. Asanteni sana.